Hofu letu ni ya kwamba mabarabara yaweza kuathirika wakati wa mvua, na tunaomba serikali iweze kuangalia mabarabara hizo. Tayari tumepanda miti kadhaa wa kadhaa, lakini tukiongezewa miti na serikali bado tutasipanda katika shule hii. So kuhusu elimino, tutengenezewa mitaro na serikali kama hapa Narok, na sana sana huko Suswa tutengenezewe. In case of hiyo elimino ikuje, itusaidie tusibebwe na maji, itusaidie kama mitaro ya Naroko, mahali kama hapa. Tukadie wabodekele wa mitaro na thirikari, tutira ona mbura ĩngĩũka, tũgerie gũthondekerwo mĩtaro nĩ thirikari ta kũrĩa Suswa, gũkũ Naroko, tũgerie kũhandĩrwo mĩtĩ nĩgetha thirikari yatũhandĩra mĩtĩ ĩtuĩke as a protection, nĩgetha maĩ matigakue tĩri witũ. Tũhande mĩtĩ na tũhande mĩtĩ kwa ũingĩ nginya kũrĩa Suswa kwĩna tĩri, si clay soil, ni sand soil, ĩgakuo nĩ maĩ. Na tũgũkĩte mahoya nĩ kũhoera ciana citũ cia class 8 na grade 6, na nĩ twakena nĩ tondũ tuma na deputy county commissioner ũrĩa watũhakikishĩra in case El Nino yoka nĩ meharĩirie gũthondeka mĩtaro na barabara, nĩgetha mbura ĩyo ndĩkagirĩrĩrie ciana citũ gũthiĩ na mbere na gĩthomo. Na tunashukuru tumekuwa na deputy county commissioner ambaye amehakikisha, ametuhakikishia ya kwamba serikali imetenga pesa in case kutakuwa na El Nino ama mvua kubwa, kwa sababu barabara za Narok si mzuri, kuna bridges, na wamesema wako tayari kwa kila kitu, na tunashukuru Mungu ya kwamba wako tayari kutusaidia in case watoto wasikatizwe katika mitihani yao. Na mimi nikiwa mjumbe wa Narok North, ningependa kuwa wish hawa watoto ambayo wanafanya mtihani ya darasa la nane, mtihani ya form 4, ni wa wish success. Najua natoka kwa constituency ambayo ina shida kidogo kidogo. Ningependa kuomba Ministry of Education wahakikishe kwamba the innocent young students ambayo watoto wetu ambayo wamesaliwa kwa msitu ya Mau wapewe a conducive environment to sit for their exams bila interference yeyote. Na bado tutaendelea kuongea na serikali yetu, mambo ile inafanyika ni ya kuokoa msitu ya Mau, kama vile wananchi wa Narok North mulitaka, hiyo ndio inafanyika. Lakini kukiwa na hakuna jambo, haikosangi shida kidogo, lakini tuko hapo na gavana wetu, na tutaangalia na metito hako atatusikiliza, na serikali iko itatusikiliza. Na mwaka uliopita tulikuwa na Minsco ya 391, lakini hapa Narok tulikuwa namba 1. Tunatarajia Minsco ya 400, kwa sababu tumejipanga vizuri na tumekaa nao wanafunzi vizuri. Wasichana wako 18 na wavulana wako 16.